Wapendwa, niko hapa kukusisitiza. Kuna mtu anasema yeye ajui document. Nenda kwenye sehemu likoomba scholarship. Nenda katafute sehemu ya kuona vitu gani vinatakiwa. Mimi nitakutajia hapa. Na wewe utaenda ujiridhishe kama kuna vinazidi, nenda katafute. Kuna hichi cha kwanza kinaitwa Family Composition Certificate. Lazima utengeneze barua au ni document uende hata kwa mtendaji wako. Uende wakutengenezee, yani wewe uorozeshe ndugu zako, labda kama unakaa ni familia na wazazi wako, utawaandika watu wote mnaokaa sehemu moja. Utaandika huyu ni mzazi, ni nani, ni kaka, ni dada, na wewe sasa ukiwemo. Kama ndivyo ilivyo, wewe unatakiwa uandike walisia wako. Kwa hiyo ukimaliza hiyo itasainiwa na ina jinsi itakavyoonyesha. Kwa hiyo itasainiwa labda kwa mtendaji, si ndio mtendaji anakujua, au afisa mtendaji wa kijiji au wa mtaa wapi ndio anayekujua. Hiyo ndio itakuwa imekusaidia. Alafu kuna property and asset documents. Kama mnamiliki nyumba, mnamiliki viwanja, na yenyewe document ni ya muhimu sana, inatakiwa iwepo, ionyeshe. Sijui umeelewa kwamba mnamiliki nyumba labda. Kingine tutasema income certificate. Lazima ionyeshe kwamba nyie mna kipato kiasi gani. Wale watu mlioorodheshwa katika family composition certificate, muonekane wale wote mlioingia pale, muonekane pale nani huyu anapata shingapi kwa mwaka, annual income ni kiasi gani kwa Tanzanian shillings. Lakini vitu vyote viandikwe kwa Kiingereza ili iwe rahisi kwako utakapoenda kuenda huko kutranslate, itakuwa kwako sio ngumu sana. Ni hayo tu mwanawane, nimeona nishare na wewe, usipuuze. Baada ya kukamilisha hizo dokumenti ndio utaenda sehemu ya mambo ya kulegalize, kama ni kwenda kuweka vitu vyako sawa, vihakikiwe kwamba hivi vimethibitishwa, hizi mihuri ni za kweli za serikali na nini. Ni hayo tu mwanawane, usichoke, tuko hapa kujifunza kwa pamoja. Ni hayo tu mwanawane.